kutoa kafyu ya usiku, Rais Uhuru Kenyatta alizindua mipango yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 25 kufufua uchumi. Pesa hizo zilizopangiwa sekta za kilimo, elimu, ajira, kawi, pamoja na kubuniwa kwa kampuni ya kuzalisha chanjo dhidi ya COVID-19. Ni mpango wa tatu speciali wa kupiga jeki uchumi tangu ujio wa janga la corona. Calvin Kodalo na habari hiyo. Third financial stimulus program designed to accelerate the pace of our economic growth and to sustain the gains that we have already made. Katika hotuba yake ya mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta alizindua mpango wa tatu speciali wa kupiga jeki uchumi tangu kuingia kwa janga la COVID-19 mnamo mwaka 2020. Mpango huu wa tatu ama stimulus package unaokuja takriban miezi 10 kabla ya mwisho wa muhula wa Rais Kenyatta ulitangazwa katika eneo la Mlima Kenya ambalo ni msingi wake wa kisiasa na ambapo siasa za urithi wake zimekuja kuzingatia. Sekta ya kilimo ambayo imeibuka kwa mojawapo ya mambo muhimu katika siasa za Mlima Kenya imefaidi katika mpango wa Uhuru, huku sekta za kilimo cha majani chai na kahawa zikitengewa shilingi bilioni 1 za kupunguza bei za mbolea na pia kuendeleza hatua nyingine za kuinua sekta hizo. Sekta za upandaji miwa na mifugo zilipata shilingi bilioni 1.5 kila moja ambazo zimelengewa malipo ya wakulima pamoja na ununuzi wa mifugo baina ya jamii zilizoathiriwa na ukame. Katika mpango huo wenye thamani ya jumla ya takriban shilingi bilioni 25, Rais pia alitangaza awamu ya tatu ya kazi mtaani. Mpango huo wa shilingi bilioni 10 umelengewa takriban vijana 200,000 kupata ajira za vibarua katika mazingira ya kiuchumi ambapo watu wamekuwa wakikumbwa zaidi na ukosefu wa kazi. Rais Kenyatta pia alitenga shilingi bilioni 8 kwa ujenzi wa shule kwa kutumia wanakandarasi na wafanyikazi kutoka mitaani kama jaribio jingine la kuongeza mtiririko wa fedha mashinani. Rais pia anapanga ujenzi wa takriban hospitali 50 katika sehemu zilizo na watu wengi kwa takriban shilingi bilioni 3.2. Kutolewa kwa kafi pia kutapiga jeki uchumi, huku biashara nyingi za usiku pamoja na usafiri zikiripotiwa kurejea kazini jana usiku. Calvin Kodalo, Lookup TV, Nairobi. Na kwingineko ni kwamba wahudumu wa matatu wamerejelea safari za usiku kuanzia leo Alhamisi baada ya Rais